majina naitwa William Bundala. Nipende kutumia fursa hii kuwatakia heri na fanaka tele katika siku kuu ya Pasaka. Kwa jina naitwa Leocadia Andrew, ni mtangazaji na mhariri kutokea Kahama FM Radio. Ni kutakie Pasaka iliyo njema. Uendelee kutusikiliza kupitia Kahama FM 90.8. Naitwa Mikdadi Henley, ni mchambuzi wa michezo kutoka Kahama FM na kutakia heri ya Pasaka. Majina naitwa Mary Joseph, ni mtangazaji wa Kahama FM na kutakia heri ya sikukuu ya Pasaka. Naitwa Kababa Baziria Junior, tunakutana kunako sports table ya Kahama FM na kutakia heri ya sikukuu ya Pasaka. Kwa majina naitwa Sebastian Mnakaya, mtangazaji na mwandishi Kahama FM, na watakia Wakristo wote duniani ufufuko wa Kristo sikukuu ya Pasaka. Kahama FM iko nawe pamoja kusherekea sikukuu njema ya Pasaka. Endelea kusikiliza Kahama FM 90.8, fahari yako.